Naitwa Anjali Tirongpi, natokea kijiji cha kaskazini mashariki mwa India. Kama ukiachilia mbali watu ambao wanaokaa katika kijiji hiki, pia watu waliopo katika vijiji vya maeneo ya karibu na hapa, na hata watu wengine ambao wananifahamu, huwa wanakuja kwangu na kuniletea kazi zao za ushonaji. Jana usiku nilifanya kazi mpaka usiku sana. Nilishona vitambaa 40 vya kujisafishia na ndio maana nilichelewa kulala. Jambo kama hilo hakika lisingewezekana kabisa kulifanya kama kusingekuwa na taa ya kutumia sola ambayo imefungwa hapa dukani. Baada ya mfumo huu wa majaribio kufungwa hapa katika eneo hili, eneo lililopo katika ngazi ya wilaya, mtumiaji wa mwisho kabisa naye alitaka kujaribu kuiga mfumo huo, lakini benki haikuwa tayari kutoa mkopo wowote kwa ajili ya kununua cherehani za sola, na matokeo yake NGO ya Selco Foundation iliniwezesha kuiga suluhisho hilo kwa kupata msaada wa programu ya majaribio. Niliweza kufanikiwa na kufunga mfumo huo. Kabla ya kuchukua cherehani ya kushonea inayotumia sola, kushona ilikuwa ni changamoto kwa sababu mguu na magoti yangu yalikuwa yakiuma muda wote. Baada ya kufunga cherehani hii inayotumia sola, sasa sihisi maumivu yoyote tena kwenye mguu na goti langu. Na sasa ninatimiza oda zangu kwa wakati. Hapo mwanzoni nilikuwa nikipata shilingi 60. Lakini kwa sasa ninapata mpaka shilingi 200 kwa kila mwezi.